So Wakenya wenzangu, Ruto mtoza ushuru amesema kwamba lazima tulipe ushuru. Hatujakataa. Tukilipa ushuru inaibiwa. Tukilipa ushuru na kila saa kwa tuko ndege napiga maraundi. Ukisoma bajeti hii mwaka, hatukupigia bibi ya Ruto kura, amempatia 696 million. So Ruto's wife was no job at 696 million. Bibi ya Rigathi akona 557 million. Hao ni mabibi zao 1.3 billion. Wapige sherehe, waende maombi, waende crusade, wapige roundi. Shule zetu hazina walimu, hospitali hazina madaktari. Now, tulipatia wabunge kazi, waende bunge to represent. Hii bunge ni mali yetu. Hii bunge imejengwa na Kenya taxpayers' money. Hii bunge, everyone who works in this building is paid by taxpayers. Wale makaroko pale, ile uniform amevaa, ni yetu, bunduki ni yetu. Ukiingia pale bunge, na wewe ni mfanyikazi wa bunge, unakula pesa yetu. As a member of parliament, the food you eat, the clothes you wear, the car you drive is bought by taxpayers. Ado kikunia hapa bunge, yo chakula umekula ni nilona taxpayers. Sisi tuko na njaa, hata tuwezi kunia. And then you tell us you don't vote no. Tumewaambia wabunge wote, you work for us. When you go in there, you vote no. Tunasikia Ruto yuko na njaro na mpango. Ambiwa bunge wa vote na acclamation. Kingia pale bunge, si yes or no, ni kelele. Mambo ya kelele na foleni, ilisha na Moi. When you come on Tuesday to vote, you either vote yes, tujua msimamo wako, ama you vote no, as Kenyans have said. Kila kitu inatozo shuru. Airtime, M-Pesa, if you're a cancer patient, mama yako ni mgonjwa na cancer, manini, wende private hospital, iyo matibabu ina 16% VAT. Ruto anatax wagonjwa, anatax watoto, anatax kila mtu. The only thing you have in this country ni oxygen. Na mkiachia Ruto space, ata oxygen, mutalipa tax. So on Tuesday, musio wa oga, tukuja tuchunge ibunge, ndio wabunge wakiingia pale ndani, wafanye ile kazi tuliwapatia. We voted for these people for good healthcare, for good schools, for good education, for good life. But all you are getting is misery. Na mauchungu. I know Ruto doesn't care. But if he does, he does not show it. Because how do you tax everything? Everything. Kila kitu ni kodi. Ile kitu njotetua kodi ni maombi na sadaka. Na very soon tukiomba utakuwa na mbona unaomba na ujetua kodi. Please, I ask you members of parliament, remember this. You are elected to represent the people. That parliament is the people's house. Don't auction your voice. Doesn't matter what Ruto gave you, what promised you. There is nothing Ruto can do to you. This life you have, this oxygen is from God, not from Ruto. So usipatie pana Ruto sio Mungu. Yeye ni binadamu kama wewe. So mtulie, mtulie. And I'm asking Kome, who ndio IG police, Mohamed Amin DCI, tunawaambia on Tuesday tunakama hapa. Tunataka usalama na protection. We are coming here as free citizens of this country. To stand outside here to ensure when they vote the way Kenyans want. Tunaambia Ruto kufanyia kazi ya IMF na World Bank awache. This man is never even in Kenya. Sahi na shoot hii video sahi. Ni Friday sahi jioni. Ruto ameenda Italy. Kazi ni kutangatanga. Atuli. Kazi ni kupanda juu ya magari kupiga kelele. Na mauongo zote. Atusaidi. So my prayer is Kenyans manze. Tokelezeni on Tuesday. On Tuesday, tuna exercise Article 37 of the Constitution. You have the right to protest, to picket, to present petitions. On Tuesday, you are coming to guard the people's house. Kuchunga tu. So mama yetu hapa tuchunga tu. Tuambie, wabunge ukingia pale, una vote. Wenye watu wako wamekuambia, we have your phone numbers. We know where you live. Wherever you are, if you betray us, we shall call you a traitor forever. Forever. And you shall try.